Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa Viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMbet mpaka hapa nyumbani? Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze. Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMbet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier? Nacheza sana Viator. Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMbet. Tovuti ni pmbet.co.tz. Bana, ni muda mzuri usiku huu wa leo. Sasa hivi ni saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki, saa 7 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa watu wa mataifa ya Ulaya bila shaka huu ni muda wa mchana, wengine ni asubuhi. Najua mnaweza mkawa mnafuatilia hiki ambacho naenda kuzungumza. Na hii kwa upande wa Tanzania 255, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, wengi watakuwa wamelala, wamepumzika najua, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni mapopo huwa wanafanya kazi za usiku. Watu waga wanafanya kazi za usiku za ulinzi na vitu kama hivyo. Basi huu ni muda ambao wanaweza wakawa wanafuatilia kwa uzuri kweli kweli channel hii ya Mfalme wa Soka. Endelea kusubscribe hapo. Bana, nimetoka airport hapo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambako leo muda mfupi kutoka sasa kikosi cha timu ya Petro Atletico di Luanda kimetua hapa nchini Tanzania na jumla ya watu 40 ambao wametua kutokea nchini Angola. Nyota wametua hapo na nimeshuhudia wachezaji kama kina Pasensia, mdogo wake Mabululu, wameingia kina Ben, moja ya viungo hatari sana pia yumo, na wengine wengi sana ambao kwa siku za hivi karibuni wameonyesha ubora wao. Sasa kwa nini nimekuja kuzungumza hapa? Wakati anazungumza na waandishi wa habari, rais wa klabu ya Petro Atletico di Luanda, na anaamini kwamba yeye kuja Dar es Salaam sio mara yake ya kwanza, lakini kingine anaamini ya kwamba anawafahamu kwa sababu Simba wameshacheza na Bravo do Maquis msimu uliopita, wamecheza home and away. Lakini bwana, kilicho nisukuma na mimi kuja usiku huu kuja kuongea na wewe na zaidi ni rais wa klabu ya Petro di Luanda anasema Simba ni timu ngumu na ni timu imara kweli kweli. Anaeleza kwamba unapokuja kucheza na timu kubwa kama Simba Sports Club lazima ujipange. Wengi walikuwa wakijaribu kufuatilia records za Simba na wameziona, na msimu uliopita wao hawakufanya vizuri, walishia hatua ya preliminary round katika hatua ile ya pili ya awali kabisa, walitolewa na AS Maniema ambao wao Maniema wana kibarua dhidi ya Azam FC kama unakumbuka. Kwa hiyo anasema kwamba Simba ni timu imara na ni timu strong, kwa maana timu ngumu Afrika Mashariki, kwa sababu wameseti standard yao, wameenda robo finali nyingi, almost karibia 7. Msimu uliopita walifika hatua ya finali, ndio kitu ambacho kinawafanya wao waendelee kusalia kama timu bora. We know that we will find a lot of difficulties, but after match start, everything is possible. We know that Simba is a strong team, like us also, and but we are here not to do tourism. We are here to fight and to do everything to win the match and to get 3 points. The most important now, because this is a group stage, and the most important are the points. But we know that it will be not easy because Simba now is a strong team. I know how they are doing now, but okay, we can wait. We have 90 minutes on Sunday. Strong kwa maana timu ngumu Afrika Mashariki, kwa sababu wameseti standard yao, wameenda robo finali nyingi, almost karibia 7. Msimu uliopita walifika hatua ya finali, ndio kitu ambacho kinawafanya wao waendelee kusalia kama timu bora kuliko wao. Ingawa anasema pia wao wana timu bora, lakini Simba records wamefanya vizuri sana, wako katika level ya juu kweli kweli. Kwa wanasema ile outstanding performance ya Simba msimu uliopita inawafanya wao kuendelea kuamini kwamba wanakutana na mechi ngumu sana, na wakitazamia pia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umekuwa mgumu sana kwa wapinzani. Kwa hiyo anasema pia hata kwa upande wao wanaamini hilo kwamba litakutokea
Simba watawapa mchezo mgumu sana, lakini anaamini kwamba wamekuja mapema, wamekuja wa kuchelewa ili wasisomwe, ili wasiweze kufahamiana, kwa sababu kesho watakuwa na press conference alafu watafanya mazoezi ya mwisho kuelekea Jumapili. Kwa hiyo hawakutaka kuja mapema kabisa. Wanajua ukubwa wao, wanajua namna ambavyo Simba wamejiseti kwa sasa Afrika, wamejua namna ambavyo Simba wanajua chocho zote namna gani ya kuweza kupata matokeo nyumbani. Kwa hiyo hii kwa Mkapa atoki mtu imeogopesha na wao pengine kutokuwa mapema. Imagine wamekuja leo kuamkia siku ya Jumamosi ambako ndipo itakuwa ni siku ya press conference, alafu itakuwa ni mazoezi ya mwisho. Hawakutaka kuspend hapa kwa muda mrefu, kwa hiyo wanakuja siku moja kwa ajili ya mechi yenyewe. Sasa hii ina faida gani? Mazungumzo aliyozungumza ni kweli wazi kabisa. Amekiri Simba inashika nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora, lakini pia amekiri kwamba Simba katika uwanja wa Mkapa amefanya vizuri na ana rekodi kubwa, amefunga watu wengi wakubwa. Kwa yeye pointi yake ni kwamba lazima waje kwa tahadhari zote, lazima waje wakiwa wamepambana, lazima wachezaji wajue kabisa namna gani ya kucheza katika uwanja ule. Na ameeleza kwamba inawezekana kabisa kwamba ukawa msimu bora sana kwao, lakini Simba ni moja ya timu ambayo inaweza ikakwamisha kabisa kutokana na ubora waliokuwa nao. Na hapo ameweka wazi kwamba kinachowabeba Simba ni pamoja na ile winning mentality, kwa maana ule ubora wa Simba na kuwaza matokeo zaidi kwa Mkapa tayari imeshaingia akilini kwamba ile kwa Mkapa atoki mtu, imewajenga sana kisaikolojia. Kwa hiyo wao wanachowaza muda wote ni kupata matokeo. Kwa hiyo anasema Simba wana kikosi kizuri na tunasubiria kuona kipi ambacho kitatokea siku ya Jumapili, lakini wewe mwisho anasema wanachohitaji wao ni matokeo. Sasa binafsi nimemuelewa tunaposema siku zote kwamba Simba wameseti standard zao. Simba wameweka rekodi CAF. Simba wanafahamika zaidi Afrika kuliko timu nyingine, watu wanabisha, lakini imagine timu yote inayokuja inasema huo ukweli kwamba Simba kwa sasa ni timu bora. Simba kwa sasa wamefikia level kubwa. Simba kwa sasa Afrika wana heshima yao. Simba kwa sasa wanapaswa kuheshimiwa. Lakini utaona wao watu wengine wanasema Simba ya kawaida, wanachukulia poa, lakini wanapokuja wageni wanaweka pale heshima kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ngumu, lazima ucheze nao kwa tahadhari. Na Simba pia wanapaswa kucheza na Petro de Luanda kwa tahadhari. Nikutajie tu Petro de Luanda hata kama hawajachukua ubingwa wala kufika finali ya michuano ya CAF hiyo kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club wamekuwa na ubora wao ule ule. Wameenda robo finali nyingi sana. Na huku Petro de Luanda akienda hatua ya nusu finali msimu 2022-23 alitolewa na wale jamaa wanaitwa Wydad Casablanca, lakini alimpiga Mamelodi Sundowns kama unakumbuka, home and away. Msimu huu wamerejesha wachezaji wao kina Gilberto, yule jamaa mwenye bleach anacheza winga. Yanga kuna kipindi alimtaka akaenda Orlando Pirates, lakini wameongeza kuna mashine kurokea Brazil, kuna mashine kurokea pale Ureno, kuna mashine kurokea pale Angola. Kwa hiyo mtu kama Pasensia alicheza, ni striker ambaye alicheza mechi yao dhidi ya Simba akiwa na Bravo de Makwizi msimu uliopita. So hii ni mara yake ya 3 sasa anakutana na Simba, sababu awamu ya kwanza alicheza katika uwanja wa Mkapa, baadaye akacheza Angola. Aliwaonyesha Simba ubora mkubwa sana. Ni moja ya wachezaji walioingia wakabadilisha sana mchezo, sio yeye. Kuna wachezaji wengi sana, naamini kwamba kocha Dimitar Pantev atakuwa na uwezo wa kusoma mchezo na atakuwa na uwezo wa kuweza kufafanua kwa uzuri dakika zake 15 za kwanza, kwa maana dakika 45 za kwanza alafu zile 45 za pili akaseti ubora wa kikosi, akajua kufanya mabadiliko, kuingiza wachezaji, kwa sababu kocha Pantev sasa hivi uwezo alionao ni kusoma mpinzani alafu kipindi cha pili akiingia na kumaliza mchezo. So mimi nachoamini ni kwamba uingiaji wao wa leo inaweza ikawa na athari kubwa sana kwao, kwa sababu hawajasoma mazingira. Ingawa wanasema atmosphere haina tofauti hali ya hewa na kule Angola, lakini inaweza ikawa inawatia hofu zaidi, kwa sababu wamechelewa, kwa sababu wanahofia Simba kwamba Simba wanahisi labda Simba atawafanyia figisu, kwamba labda Simba atawafanyia fitna hizi siku kadhaa ambazo watacheza. Ndio maana wameingia leo na wanafanya mazoezi ya mwisho. Jumapili wanacheza mechi yao dhidi ya Simba saa 10 jioni. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa na athari kwao, kwa sababu wamechelewa kuja. Wanaweza wakawa wanaendelea kujaribu kusoma hali ya hewa, kusoma mazingira. Wakati huo wangekuja mapema kama siku 3 siku 4 pengine wangepata hata wale mashushushu
wa kuweza kuwaelekeza baadhi ya mambo kwamba bwana mnyama anacheza hivi, mnyama maisha yake yako hivi, mnyama yuko vile. Lakini wamechelewa, so ni advantage kwa Simba. Nasubiria kuona itakuwa ni mechi ya namna gani, lakini asilimia kubwa sana nampa Simba kuweza kushinda kwa sababu kwa Mkapa mnyama ameshaweka ubora wake, lakini pia tayari ana standard kubwa sana na unapocheza kwa Mkapa ni tofauti na viwanja vingine. Uwanja wa Amani sio uwanja wao. Unapompeleka Simba kwa Mkapa ina maana umempeleka nyumbani. So atasimama na rekodi ile ile ambayo alimfunga Ahali Berkane, Jesura, amemfunga wale jamaa wanaitwa Orlando, piga Kaizer Chiefs, piga Ahali, piga watu wa kila aina pale. Kwa hiyo naamini Petro di Luanda naye anaweza akokota kwenye nyavu, na Jonathan Soa naamini hiyo mechi anapaswa kuanzishwa kwenye first 11, na mchana mapema kabisa kesho takuja kuanza kuchambua vizuri wachezaji wa kuchungwa, wachezaji wa kutazamwa kuelekea hii mechi. Naamini mnyama anaweza kwenda kuondoka na ushindi mzuri sana. Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa Viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMbet mpaka hapa nyumbani? Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze. Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMbet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier? Nacheza sana Viator. Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMbet. Tovuti ni pmbet.co.tz.